Hi clans wangu wa diaspora and clans wangu wa Kenya. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Leo nimetembea moja kwa moja hadi mahali panaitwa Migori County, mahali panaitwa Stella. Nimekutana na nyumba nyingine moja safi sana. Ukiangalia nyumba iko sawa kabisa, nyumba imejengwa vizuri na ikajengeka na ikakubalika, nyumba ikakuwa sawa kabisa. Kwa hivyo clans wangu wa diaspora and clans wangu wa Kenya, tumesema kazi yetu pale ni countrywide. Ndio maana unaona bado niko Migori pale, nimekuja kufanya quotation ya hiyo nyumba. Huyu client amekuwa akiangalia kazi yangu pale kwa YouTube, amekuwa akifuatilia pale, akasema kweli huyu jamaa anaitwa Musa, kazi yake iko sawa kabisa. Kwa hivyo watu wangu, clients wangu wa diaspora na clients wangu wa Kenya, tupeni kazi, tuwafanyie kazi mzuri na mambo itakuwa sawa sawa. Ukiangalia nyumba vizuri, nyumba iko mrefu vizuri, na bado imagine hata ukiangalia bado wajajenga zile kostatu ya juu, na ukiangalia nyumba iko sawa kabisa. Nikiangalia nyumba iko na almost 9 feet, na ile ingine ya kawaida inakuwa na 8 feet. Sasa unakuta hiyo nyumba ikiwa chini, unakuta hata joto ikijua ikiwaka, nyumba inakuwa na joto mingi pale, lakini nyumba ikiwa imenuka juu hivi, yani pale tu ukiwa pale ndani masaa ya mchana, yani una relax pole pole, unakuta mambo iko sawa. Na plani yake ni tofauti na ile ambayo tunakuwa tunaweka pale, zile cap leo, ile design ambayo nimepewa ni tofauti kidogo. Kwa hivyo clans wangu, tunasema pale, mimi nasema pale, design atengeneza kulingana na venye wewe mwenyewe pale una design nyumba yako. Kwa mfano, nataka niwaoneshe design ambayo tunafaa tuweke kwa hii project, ile design ambayo imechaguliwa kwa hii nyumba, na nataka niwaoneshe sambo venye hiyo nyumba imechorwa. Wacha niwaoneshe haya. Ukiangalia hiyo ndio design ambayo inafaa kuwekwa kwa hii nyumba. Ukiangalia plan, ni plan tu simple but ni kitu smart kabisa. Tukirudi tu, hebu angalia vizuri venye hiyo nyumba iko, yani kitu classic. Nakwambia hii nyumba itatoka ikiwa moto kabisa. Kwanza zua ile mabati ambayo nimeona wanaweka ni mabati ya Dekra, na pale niliwaambia nyumba yako ukitaka itoke vizuri, tumia pale mabati ambayo iko ni ya Dekra. Inafanya hiyo nyumba inatoka vizuri sana na mambo inakuwa sawa sawa kabisa. Hebu tusonge pale juu tuangalie. Sasa ukiangalia, nataka tupande pale juu tuangalie hiyo nyumba venye imekaa pale, yani venye ile level iko. Niwaoneshe kwa mfano, kuna zile mawe ambao wanafaa kuongeza hapo juu. Hizo mawe wanafaa ongeza ikuwe 22 inches kutoka pale kwa rendo. Sasa wakiongeza kwa kila kona, wakichukua level yao waike 22 inches kwa kila kona, sasa hapo wanachukua level. Wakati ambapo hiyo mawe sasa itakuwa level pale juu, hiyo nyumba sasa ikikuja kuwekelewa roofing, yani hiyo nyumba inatoka ikiwa klasi kabisa. Ndio maana unaona pale sana sana unakuta pale kama ni gutters na fissure board. Ukiangalia fissure board yangu na gata, unakuta ni kitu ambayo iko laini kabisa, yani imepelekana vizuri. Kwa hivyo tupande pale juu niwaoneshe, utasungusha kamera hivi. Haya, sasa ukiangalia hapa vizuri venye kitu iko, yani nyumba iko sawa kabisa. Na sasa hapa ndio watakuja waongeze kostatu, ndio sasa nyumba ikuwe level kabisa. Kwa hivyo kama kuna mahali tutaweka ngebo hapo sasa, after kujenga hizo truss, ndio ngebo itakuwa sasa imefikia hapo mahali ambao itakuwa nimeset truss zangu. Kwa mfano hii nyumba itakuwa imefika hapa hivi 22 inches ambao ni kostatu. Sasa itasaidia ile gypsum, hakuna siku utaiona hiyo gypsum ikiwa chini, itakuwa tu standard mahali inafaa. Kwa hivyo clans wangu wa diaspora, pale nilisema kazi yangu ni countrywide. Kama uja subscribe hapo YouTube, make sure umeni subscribe hapo YouTube, hapo TikTok make sure umeni follow, hapo Instagram make sure umeni follow, hapo Facebook make sure umeni follow, tusonge mbele pamoja. Na kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Kazi yangu nilisema, kazi yangu ni countrywide. Popote mahali ulipo lazima tuwafikie, na kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye. Mungu awabariki kabisa.